naitwa Rehema, mwalimu. Mimi ni mama, lakini pia ni mpenda wa sanaa sana. Anajua muhimu ya open studio, ya kuwa na studio ni kama wanamkaribisha mtu nyumbani. Kuenda kutengeneza maonesho nje kwa hiyo iwe kwenye cultural center, kwenye makumbusho, wewe unapeleka kazi zako sehemu. Lakini kuwa na studio ni kama ile raw material. Sani, watu wanaojivunia kupenda sanaa, ni nzuri kuona mwisho, unaona naona picha yako, hii najua kabisa ni Gadiram. Unaona? Akana nakuona Oslo, nakuona South Africa, lakini najua you guide. Lakini Gadi amefika vipi hapa? Unajua watu siku hizi they interested in the story. Wanataka kujua ile story ya msanii. So it's very bold kwa msanii. Unajua kila mtu anapenda kwa msanii. Naweza kuangalia hata ile process msanii aliyopitia. Hata ile kwamba kuona ni rangi gani anaozitumia, ni story